Mama mbwa. Mama mbwa. Naomba nisaidie maji. Nani? Niko pale ndio baba mbwa. Nani ndio mama mbwa? Eh. Nani ndio mama mbwa? Na alafu na chakula shanza kula ndio chakula ni ya watoto. Mimi nilikuwa fikiria unamuita mtoto mbwa, si ndio mtoto wako? Si mtoto wako kwanza yule mbwa. Hapana, msitu mnaingia kwa nyumba watu na buro. Yaani na chakula shanza kula tu kabisa na alafu tena na matusi yulu. Mimi sijakutukana jamani. Mimi sijakutukana. Mimi nasikia unaita mtoto mama ba, mbwa mbwa nilete maji. Mbwa ndio ametoka kunileta maji hapa na. Sikia, sikia, sikia. Kama mimi namuita mtoto wangu vile usikie kuingililia. Yaani wewe unakuja mnyumba wa watu ushakula chakula, ushapewa mama ya guru. Unaelewa chakula nilikuwa na chama watu ndio niligaramia ngapi? Mimi sikutupa. Mimi sikinafikiri wewe ndio ya hapana mtoto wako ni mbwa. Sio jina yake unamuita Ulimita mama ulimita wewe mbwa nikafikiri ndio jina yake. Hiyo sio tabia kwa manyumba baki buro tu ndio unaona. Sasa mimi nilikuta hapa sijui kama ni nani. Buro tu manyumba baki mimi na kana ni tabia. Ndio kama toka kule. Na tena kwa endelea kukula. Sorry. Mama hivi jaribu gani? Sorry mimi nilichukua ndio kama ni nani. Hivi jaribu gani? Mbwa. Kwani na wewe uko mbwa kabisa mbesile wewe. Toka mwangu. Mbwa basi mnaona makao alifukuza mbwa. Toka mwangu. Toka mwangu. Mbwa mama kwa alifukuza. Toka mwangu. Ngoa no, mimi naenda. Toka na buro vile tu. Sawa. Toka sasa. Na alafu kuna malizi tena na chakula. Baya mimi jaribu gani? Toka. Ndio mtaona na maya moto pale kumwangia. Utamwambia baba mbwa kama nilikuwa hapa. Toka kule na buro. Zambio. Hmm? Apa yang ini?